Sema lazima usipofanya hivi, wewe hapa ni wewe sio mwajiri ya Chelugu. Mwajiri ya Chelugu ni rais. Na kama rais atasikia maneno ya Atoli, atakuwa kama haelewi kama yeye ni nani. Eh, mambo ya Chelugu nini kutishatisha watu wachana kabisa. Atoli shut up, shut style up. Mambo ya kusukuma serikali asumbuke na ile project yake, asumbuke na Raila huko. Mambo ya serikali awachane. Wachaneni, wachia mawaziri wafanye kazi yao. Na nataka niseme ya kwamba kama kuna watu wanafanya kazi mzuri, nataka nipongeze. Nataka nipongeze huyu jamaa anaitwa Makoa. Makoa alibatilisha mara moja. Nilipoambia siku nyingine kwamba sio tu kupiga kelele, hakikisha umeweza kutekeleza mambo ya elimu. Na amejaribu. Kama kuna mtu ambaye kazi yake inaendelea sasa hivi, kuna wili ni Makoa. Ambaye ana maneno mingi, siasa mingi, hakuna kazi yake, anatekeleza shughuli ya serikali. Anafanya mambo mazuri, lakini hii nyingine kina Mucheru, kina Matiangi, kina Munya, hii nyingine hawaelewi kazi yao, kwa sababu kama Matiangi akiwa naelewa kazi yake, hii mambo ya security sahihi ambayo tuko naye hapa, unasikia sahihi Makoa anasema watoto, mnasema watoto wote waende mashule. Wewe nafikiri wanatarisha maisha ya watoto wa watu kwenda wapi? Ukisema sahihi watoto warudi mashuleni, kesho wapigwe risasi, nani ataulizwa? So kwa hivyo nataka wakati mnaposema watoto warudi mashule, teweni hakikisho kwamba mmeweka askari ya kuchunga mashule haya kwa wanafunzi wetu kutu. Bila usalama ya kutosha, hakuna haja ya kutangaza kwamba ati watoto warudi mashule. Wanarudi namna gani? Na mnasikia watu wanawao. Hata hatuja wasika wale ambao waliwao wachuzi. Kuna mambo ya insecurity, that's why ninasema kwamba kila waziri achipike na kasi yake. Makoa amejaribu yake, watoto wanaenda secondary school sasa hivi. Lakini wengi wa kwenda primary hawataenda kwa sababu mambo ya usalama. Ukienda sehemu ya Yatta, Ngaratugo, Kakir, Chemoe, Chepkesin, Kamwetio, Kapturo, all the way mbali Kenyatta, usalama hakuna. Na nyinyi mnasema watoto waende shule, waende wapi? So nataka niambie Matiangi, waziri Matiangi, please wacha siasa sasa. Wewe shughulika na mambo ya usalama ya nchi, usalama ya watu ya Paringo, usalama ya watoto wa Paringo. Kuona kwamba watoto hao wanaporudi shule warudi kama watoto wengine, na wao na usalama ya kutosha, na wapelekewe chakula ya kutosha ili waweze kukula wakiwa, kwa sababu mambo ya kiangazi na ndio imeweza kuleta shida, kwa sababu mambo ya chakula siko tena, mifuko si ndio imekufa na hakuna chakula. Matumaini ya wananchi kwa sasa kwa chakula ni ngumu. Vile vile nataka niombe kwamba mtoto wowote ambaye anatoka Paringo no na ambaye ameitiwa shule fulani, nataka niombe ma principals, kama inawezekana serikali waweze kuangalia kwamba Paringo North na Paringo South wapewe special wasikizwe katika ile njia ya kipekee, kwamba kama kuna mtoto watoto kutoka sehemu hizo, mnaelewa watoto ambao wametoka sehemu ambayo kuna utovu wa usalama, waweze kuangalia kama msasa ana pesa, at least waweze kuadmit hao watoto, kwa sababu hawana uwezo, wengi wameipiwa, wengi wako IDBs, na serikali wakuja na mkakati ya kuona kwamba hawa watoto wameweza kusaidika. Wili wasome kama watu wengine na wahakikisha kwamba wamerudi kuweka usalama ndio watu wetu waishi kwa amani. Hiyo ndio jambo langu la mwisho kwamba every waziri ashughulike na mambo yake. Waziri ya usalama ashughulike na mambo ya usalama Paringo. Waziri wa kilimo ashughulike ngalawaje hatujapata mbolea sasa. Mbolea imekuwa pia juu. Wananchi wengi wachapanda. Ashughulika ni njia gani mbadala? Wachana kuangalia mtu. Ruto anajua yake. Ruto amepokonywa ile majukumu. Na wengine wako naye. Mnasumbua Ruto fanya nini? Anasumbua yeye, hakuna haki. Hata kula mshahara, si hakuna haki ya kula mshahara, si amechaguliwa na Wakenya. Sasa mimi mmekataa jukumu, mnasumbua nini nini? Yule mtu tunataka akule sheria na achipike ni wewe Munya pamoja na Matiangi, pamoja na wale wengine mawaziri wote. Na nadhani waombe mawaziri. Mbona heshima? Muwe na heshima, mheshimu rais wenu wa tano. Ndio, sio mwingine, ni William Samoei Arap Ruto. Kama mujasikia, narudia, heshimu rais wenu wa tano, William Samoei Arap Ruto. Na Raila, wacha kulialia, taputa kura, wacha kulialia. Naona jana ulikuwa nalia Naivasha, Ruto ni mwizi. Nani kama Ruto alikuwa mwizi, mbona mujabikisha kuti? Kama Ruto alikuwa mwizi, mbona mujabikisha?